inakuwaje? Nadhani uko poa, mishe ni kama kawizi. Nakushukuru ambao una take time kuhakikisha kwamba una subscribe kwenye YouTube ya kwetu ambayo ni Kagaje Online, ili matukio yote yakitokea unakuwa wa kwanza kuwacheki. Of course leo niko na story nzuri sana kwa wewe ambao unazidi kunicheki, kunisikiliza na kwa time kucheki video za kwetu. Sasa leo hii kuna kitu ambacho msanii wetu ambaye ni Guardian Angel, msanii wa gospel, namzungumzia Guardian Angel Music Doctor, ameweza kuachia list fulani hivi ya album ya kwake. Mimi naweza sema kwamba hivi hii ni album ya kufunga mwaka. Of course unajua kwamba mwaka ndio unaenda kumalizika, lakini kama msanii inabidi wewe kwanza unabidi kujiongeza na kufunga mwaka na namna fulani hivi ambayo mashabiki watakuwa na enjoy kinoma sana. Of course unajua kwamba Guardian Angel hii sio la kuachia album singeni kwake. Of course aliweza kuachia Thanks for Coming na pia Victory, zikawa ni album ambazo kwa sasa hivi zinafanya vizuri sana, lakini ajacho nyuma amesema kwamba mwaka huu atakuwa kwanza anaachia album nyingine ya kufunga mwaka ili mashabiki wake wapate kuenjoy kazi ya kwake. Sasa album ambayo anaweza kuachia leo hii inajulikana kama Lies and Shining. Of course ni album ya kufunga mwaka na iko na track kaza wa kaza pale. Mimi nataka nichukue time yako niweze kusomea nyimbo kaza wa kaza ambazo ziko pale, niambie iko namna gani kwako kuona kwamba Guardian Angel kila wakati nakisha kwamba we shabiki wake upate kuboeka mwanangu, unapata kuenjoy mambo mazuri kutoka kwa mshikaji. Of course list ya album iko na nyimbo kaza wa kaza takriban nyimbo 10 hivi. Nataka tuanze na nambari ya kwanza, tukienda hivyo mpaka 10 yenyewe, right? Nambari ya kwanza inajulikana kama Moyo ya Guardian Angel featuring Kezi Kenya, right? Inajulikana huko Kezi ni mgani, lakini ndani ni hisi ni yule msanii wa kwake bwana aliweza kusainiwa majuzi hivi. Sasa nambari ya pili inakwenda kama Asanti hiyo ni kwake Guardian Angel. Ya pili, ya tatu inakwenda kama Shangilia, ya nne inaenda kama Utungulo, ya tano inakwenda kama Satisfy, ya sita inakwenda kama Tinga Guardian Angel featuring Kamuhunje. Of course Kamuhunje ni moja ya content creators ambao wanafanya vizuri sana pale YouTube. Ya saba inakwenda kama Ndoto Yangu ni ya Guardian Angel peke yake. Nane inakwenda kama Kondolela, of course ni Guardian Angel pale na dada anajikana kama Miracle. Of course ni ngoma itakuwa nzuri sana. Ya tisa inakwenda kama Amebadili. Ya kumi inakwenda kama Vumilia. Sasa hizi ni list za nyimbo ambazo mojawapo ziko kwenye album ya kwake ambayo itakuwa inazungumzia very soon. Hichi ni kitu kizuri sana. Of course inaonekana kwamba yuko chini ya 7 Media. Hii ni lebo ya kwake Guardian Angel, pia Boomplay wameweza kuwepo pale ndani. Kwa hiyo hii ni wazi kwamba ukifika pale kwenye Boomplay unaweza kusikiliza mangoma yote haya yote, right? So check time yako, niambie kwamba ngoma gani unaikubali sana hapo, right? Sasa ambacho uliweza kuandika pale kwenye baada ya kupost hili, nasema kwamba Rise and Shine album track, follow me on Boomplay Music and be sure to catch it when I drop it. Tunamaliza mwaka vizuri. Hicho ndicho aliweza kuandika pale kwenye Instagram ya kwake. Na watu kaza wakaza sana, mashabiki wameweza kuachia love ya kwao kabisa sana, kuonyesha kwamba wanaikubali, wanakabilia sana kile ambacho watakuwa nakiachia very soon. Kuna Moodshot Baba, of course ni msanii wa gospel anafanya vizuri sana hapa nchini Kenya, ameweza kuachia emoji za fire pale. Kuna mashabiki kaza wakaza wote wanaachia emoji za fire kuonyeshana kwamba wanakikubali ambacho msanii anakifanya. Wewe sijui maoni yako ni gani, achia comment ya kwako pale kupitia YouTube ya kwetu, ambayo nikakaje yule uniambie kwamba kama gani hivi unaona kama itakuwa inamaliza inafunga mwaka vizuri sana. Check your list ya kwanza mpaka 10, niambie gani itakuwa inatesa kinoma sana. Mimi naichukua nambari ya 4 Utungulo, na ni nyimbo ambayo nimeisikiliza hivi ni kama kikongo fulani hivi, yani ameweza kuvuka mpaka kuonyeshana kwamba anaweza kufanya Kilingala kina namna gani hivi, kina kitu kizuri sana. Mimi nimekubali namba 4 maana nimeweza kusikiliza na kuona kwamba Guardian Angel ameweza kuvuka mpaka na kujiongeza namna fulani hivi ambayo utakuwa na enjoy sana kusikiliza nyimbo zake. Wewe niambie gani unaikubali, ipi kali, ipi na itakuwa inashikilia nambari ya kwanza, maana zote ni kali. Huu ni mshikaji ambaye najiamini sana, mtu achilia ngoma atakuwa inakuwa kivizali sana. Huu mwaka ni mwaka mzuri kwa Guardian Angel. Of course tunaona kwamba anaumaliza vizuri, nyimbo akiachia ninge kwenye trending, kitu kizuri sana. Wewe achia comment ya kwako, uzidi kunicheki akute YouTube ya kwangu Kagaje Online, ndio sasa nitakwenda zidi kusogezea. Oh yeah.